ituletee malls, Jubilee malls, watu ingie ati watu nyang'anye kiti ya governor ya Trans Nzoia County. Kuna viongozi wamekuja hapa na sio viongozi halali wa chama cha Ford Kenya. Kuna projects zimekuja hapa kwa sababu tumeona Jubilee na tupanga imetuma wengine kutoka huko ili wakuja kudivide na wengine wapite katikati yao. Shetani afanye nini? Shetani afanye nini?